Thank you very much. Governor wetu na viongozi, wakulima, watu ya hapa Eldoret, amjambu. Yomne. Chamige. Asante sana. Thank you very much kwa makaribisho. Nimefika hapa nikielima hapa, wametoa chakula, kusaidia shukuru wakulima. Na wakaaji wa kwa roho yenu nzuri ya kupenda. Na kwa hivyo tumekubali wetu William Ruto na mimi na serikali yetu, nataka kusema asante sana kwa wakulima. Ya pili ni yetu ya bolea, nimepata kuarifiwa inaendelea mzuri. Bolea ile ya 3500 iko kila pahali, mvua imenyesha. Tunataka kuomba nyinyi muongeze tupate mazao ndio tuweze kuteremsha bei. Hiyo tunataka kuuliza wakulima wetu waendelee ndio nchi hii yetu iweze kujitosheleza. Na governor, nataka nikushukuru na county government kwa kuprovide last mile ikaribie wakulima. Ndio wakulima wasitembee sana, tunataka kusema asante. Ya mwisho nikimalizia, yule mzee ya maandamano ameamka tena. Ameanza fujo. Niza tunawapenda. Wanatusukuma atitukue na mazungumzo na yeye, na tumesema haiwezekani. Ama unataka tusukumuze na yeye? Hatuwezi sugumuza na muhalifu. Huyu mtu amepanga, alikuwa kuchoma maduka, kuiba vitu vya watu, huyu ni muhalifu. Na hatuwezi hata tukisukumwa na viongozi wetu wa dini kukaa chini na muhalifu, mwawie serikali nusu. Sijui kama yeye unajua amezoea hiyo maneno ya kuuzia watu uoga. Aliuzia Moi uoga 1997, akapatiwa waziri. Jogoo ikameza tama. Akarudi hapo 2007 akauzia Mwai Kibaki uoga, akalete fujo aka serikali. Mwaka 2007 mtoto ya Sererak akaogopa serikali, akaharibu serikali yetu. Fujo na maandamano na kuharibu vitu vya wa Kenya ati tumulete kwa serikali. Kama wa viongozi wa kanisa wangetaka kutusaidia, mwenye kutafua kuchafua amani, mwenye kuharibu mali ya Kenya ni huyu mzee. Wakae na amani, kwa sababu ye hana haja na mali. Haribu mali Nairobi na watu yake. Wamesimamisha biashara ya matatu. Ningetaka kuja, hakuna mtu atakubaliwa kugusa, mtu atakubaliwa. Wanajaribu kutugawanya, nataka mazungumzo na mzee ya kitendawili. Gachagua na Ichongwa, mimi ningetaka niambie hawa, msijaribu kugawanya sisi. Rais William Ruto, kama anataka kukaa chini na sisi, aende kanisa, atubu, aombewe, aokoke, alafu. Na hiyo mazungumzo haitakuwa mambo ya uchaguzi. Uchaguzi uliisha. Haitakuwa kuingia kwa serikali, haiwezekani. Mazungumzo tutakuwa na yeye ni atuambie ile pesa walipora watarudisha siku gani. Hiyo ndio mazungumzo tunalipa siku gani. Hiyo ni mazungumzo tunaweza fanya na yeye. Lakini kukaa chini na muhalifu ati tumugawie serikali, ati yapo maneno haiwezekani. Unajua watu wamezoea kuuzia watu woga. Huyu William Ruto hapana mtoto ya Sarah. Ruto ni chuma ya zamani. Sasa mtu amelelewa na shida na nini woga. Sisi hapana watoto ya Sarah. Sisi tumelelewa na mihogo na mandizi na shida mingi. Kwa hivyo mimi niwaambie hawa wachane na sisi. Maana hawachane na uhalifu, hawache kuchoma mali ya watu, hawache kuharibu mali ya Wakenya. Aende kwake, angalie TV ile vile Kenya inaendelea. Lakini mambo hapana. Na mimi naomba viongozi wetu wa kanisa Kenya. Tumetoka uchaguzi, kumekuwa na amani. Mwenye kulete fujo ni huyu. Sasa mnatuambia tutumuongeleshe kuwe na amani. Si mwenye kuleta fujo anajulikana. So viongozi wetu wa dini, tunaomba nyinyi kwa heshima, tafuteni muhalifu, muongee na yeye, muombe. Sisi muachane na sisi, tufanye kazi ya kuendesha Kenya yetu iende mbele. Tumekubaliana? Nairobi. Nikifika Kisini msalimie, nimwambie ongea ile jamaa ama sijaribu. Hiyo mzee ama tuachane na yeye. Basi hiyo ni sauti ya raia. Na unajua mimi ni mfanyakazi wa mshahara. Mimi nasikiza tajiri yangu. Kuna mazungumzo. Huyo mzee usijaribu.